Hussein pamoja na Abilo Kadi Abdalla. Leo tutazungumzia jinsi ya kutumia kifaa chetu cha kuokolea au kitaalamu inaitwa rescue blanket. Kama mnavyoona, hii ndio rescue blanket yetu. Kwanza tujue rescue blanket ni nini na inafanyaje kazi. Hii ndio rescue blanket yetu ambayo ina mikono 3×6. Mikono hiyo hii ndio inatumika jinsi ya kumbebea mgonjwa. Kama unaona huku ni sehemu ya nje na huku ni sehemu ya ndani. Kwa hiyo kwenye kuweka mgonjwa wako wanakazi wanazingatia hizi sehemu kuu mbili. Kwa hiyo tutaonyesha jinsi gani ya kutumia hii rescue blanket kama ifuatavyo. Tumefika eneo la tukio, tumeangalia mazingira salama, tumemkagua mgonjwa wetu, hana vitu hatarishi, kwa tutamweka kwenye hali nzuri. Kama anavyoonyesha mtoa huduma ya kwanza, jinsi ya kuandaa rescue blanket. Tunazingatia ile sehemu ya ndani. Kwa hiyo tutakunja. Kunja. Mpaka nusu ya kunja. Kunja. Tutakunja mpaka nusu ya blanket yetu. Kwa hiyo tutapiga magoti kama unavyofanya. Mgonjwa wetu utamuinua kwanza upande wa kwetu kama tunavyoonyesha. Kichwa angalia. Kwa hiyo tufanya kama hivi kama tunavyoonyesha, mkono wako mmoja tutatumia kusogeza blanketi yetu. Sogeza vizuri. Sogeza vizuri kama unavyoona. Tutamwachia mgonjwa wetu taratibu. Kuhakikisha amelala vizuri kwenye blanket kama inavyoonekana. Kama mnavyoona, baada ya mgonjwa wetu kumweka vizuri kwenye rescue blanket au blanket yetu ya kuokolea, sasa tumeweka blanket chini vizuri, tunamuinua tena. Muinua tena taratibu kama kawaida tulivyofanya mwanzo. Kwa pamoja tunatumia kukunjua blanket yetu kwa makini vizuri. Tutamwachia mgonjwa wetu taratibu, kumrudisha kwenye blanketi yetu. Tutahakikisha amekaa vizuri, yuko salama. Blanketi yetu imekaa vizuri zaidi. Sasa hapa mgonjwa wetu tayari tushamweka kwenye blanketi yetu ya kuokolea. Jinsi ya kumbeba mgonjwa wetu, tunatakiwa tuwe timu ya watu watatu. Mmoja atakuwa kule, wa pili atakuwa hapa, na watatu tutakuwa hapo kwenye miguu. Panga miguu, tutakuja design hii. Mtu huko atashika kwa mfumo huu. Mtu wa pili atakuwa upande huu, na mtu wa tatu atakuwa upande huu. Huyu tunasema sio mite, huyu ni mgonjwa. Kwa hiyo tutabeba kwa mfumo huu. Kuelekea kama akiwa ni maiti utaelekea hivi, kama akiwa mzima utaelekea hivi. Kwa hiyo tushaona jinsi ya kubeba, tushaona jinsi ya kuweka, na tushaona jinsi ya kumhudumia mtu ambaye apata matatizo kama haya kumweka kwenye rescue blanket. Mpaka hapo nimefikia mwisho kwa siku ya leo. Asanteni sana kwa kusikiliza.